Natamani tuanze na hapo. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Sasa angalie. Bwana jeje na iko sura la kwaana. Yeah. Wewe amera alama neri ho. Nawe. Mwenye na alu driver ni kwa ufe mota. Mapi menu driver pa iwe. Asante tumshangilie baba. Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Yesu aje nomsangali. Mwana nyo wiki da ino na jitie nolu kosa ne mbola nyo mwana nge uwe kosi uflasi mbo engabu adino minangine mnyumba mbo janu aje narura ila minangine sejezi ya kingine noka mamba mwaki yezo etome mwakombu mwana mkasa kuru sakiliye mama mwakia vizuri. Wana asifiwe. Amen. Wana asifiwe tele. Amen. Ya leo shukrani kubwa. Mimi ndio nilikuwa mfieka barabara wa Gideon. Na Margaret nilipangianga tu kienda nikienda. Mimi ndio nimefanya hii mambo hivi kazi vile ndio siku ya leo. Kwa majina ni Mikali. Na mlinde Margaret vizuri. Ndio usipige Margaret. Asante. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba madada za Margaret wakuja waongee ndio nipatie mambo. Nasikiwe tena. Mimi ni furaha siku ya leo na nishukuru Mungu ambaye ameifanya siku ya leo. Mnaomba mashemeji zangu niwapongeze. Mungu awalinde na awabariki, awaendeshe. Asante. Thank you God and Joseph. Tumshangilie. Asikiwe tena. Amen. Kwangu ni furaha kuona hii furaha ya shemeji na dada yangu vile tuko hapa. Nirudishie Mwenyezi Mungu shukrani. Tangu tupange mpaka saa hii bado ametulinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Akiva Ninanjao, dada yake. Asante, tusaidie mama anapochukua nafasi. Obwali. Ndakacheni kosi na bebu ni kosi na mbona mlembe mwezi. Sasa ni njia no. Rangwe mbola mbela kanje mechande sivi taba nangwe leonita mwangu. Uwa sinji anapine lusanga lukukali. Ani upira nesa embo. Ukuloba lituku ndo lifuwa nesungo wa lifuwa nembo. Nasaye loo kombo aniloichi mbabase. Abana baanje kana vile kulie ninyo anja. Nyumba ya kweche kase chikabiki tule motule. Nia kombo nyasaba kazi. Tusongilia mama mwangia lukuli sana. Na wajupane pia. Wana sifiwe. Amen. Sikipona mangi sana kukuli omba kata hodwa veta. Seno kusanga alitua. Ika lole. Jole ambo omu kana wanji eja kutema. Yes. Nemboranga nyasaye. Aba esye obulamu. Bambane mameji kudai. Ma kaliya kali dawe saba tebe kulira kwasi ya kuli. Amen. Samwana magre. Amen. Tumshangilie baba. Pastors na wenye wageni wenye sire wageni wote wazazi upande wote na msalimu Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni siku ya furaha siku ya leo, mimi niko na furaha kubwa. Na ninasema ni asante. Jana niliahidi semeji wangu nitampa. Na ninaona ya kwamba leo nimefungulia baraza. Bwana asifiwe sana. Nimefungua kwa semeji. Umeona leo? Umeona sura? Siko sawa sawa. Na umulinde. Bwana asifiwe sana. Na nyumba yenu Mungu abariki na Mungu aminue. Amen. We have to. Kwa majina ni Kaisa Kunyango mwenye. Na Mungu ambariki. Asante. Tumshangilie baba. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Isenofu kausia chaembo. Kuvuche limbo mwane kwa arusi.
Mayo wanyole ripoti sikali ka kwa la sikala ka nyali kata. Sikali se ta kalusi e bone ka lusi sikali ka sele jorona. Elia neche mfunga kuona kuole. Ma isa la saida uchua ma menye mwrai amera ni wili ya mwanyangu. Asante. Tusendelee. Kwani ndio harusi ndio bwana harusi. Wakati ile bosi Allah ni kwa ni lo problema bosi. Mlembe kwani? Ah, na sasa ni mwana wa Magre. Niko mwenye kai, niko hunno. Kuza mikani za muno. Nopsa kali porungwa hiyo. Ne ko kuingira kutingira tsihavi ohurwe mmoli. E joko tokelisia mo nyumba ma Margaret nenge jeyo. Ne ofsa ya ngongo. Kano hulira humukambi wili kani za no. Kata usa angasi ya sana ya kachara ya ya na zini sumu sa mbrain deo lasko mbrain nije pae. Omkambo, huwela omkambo, omkambo, loba no sayanga ukuyumba ya Gideon nge Margaret. Nobe no sayanga kanyo kufamili ya Gideon ya Margaret yeta amoyi. Nekaina okusaa neva abandu wa mwini. Aba Margaret ya ruwa huo. Olo sayanga tia kabeyi omkambo na nekura kwa ya asu mekatawe. Saya tia kabeyi o Margaret nge Gideon emutete. Saasi ya kajuma kwenye nge Gideon emmoni. Kwa mbrangu wa kani wakile bando kakile nipo kujwene jaya spombe sila. Ni maniranga, Gideon nende Magre, waliine ingaka ya kwe. Mwana wale umuimu mtinyo, na umuimu kula nende tihavi. Tihavi kila ikiakirungwa. Nore ikiakietawe, nore kani banji lindi na muo, no trabajo que soy exactamente. Le queda a una moliente a Rusia y Ue, moñera y no. Obvian su curi, papá hay de la suma que te boca veo. Nada yo no cuando fui de que si Rusia y Ue, este hace tan y ale que ella, será un buen por el Simo. El Simo yo o mundo haría na joven langa y de bombasa. Simo yo leo le hago que yo, Makwetu na mwenye siumu ya ndetaye na mwagono mwuri wa kakalika mbeso kijoni au siyesi ya kwa. Na mwungu kutala kanja, kanzi ya kukwere siyo mtaye. Nenoba niwe kijoni na ule si mwere kaya. Nuna mwenye mwuri kwa chaye, mwagono mwuri wa ya kakalika mwagono na siumu ya au siyesi ya kwa na haya. Na mwunda, nungu ya mwuri na hata kake iye. Nena haya te haswa mwuri ya kwa chaye. Iyo kwa nukwa kuliye na ulamu, nukwa kuliye na kinyomba itenywe. Kwa nititi yako na mbarekiwe, sabro ni abero minya, umwana angamagure nchikisio.